vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hata niokoa na kila neno baya, hata nikufikie ufalme wa mbingu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na mimi nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu haleluya. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele
Bwana, mwanga wa milele, uwaangazie, wapumzike kwa amani. Mungu tunakusihi, uwahurumie makosa yao waliyoyatenda maishani mwao. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Tuliishi nao tukikula na tukiburudika kwenye Ekaristi yako, Ee Bwana. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Walituongoza pasipo na ubaguzi wowote, walituonyesha upendo mkuu. Milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Ni wazazi wetu, ni ndugu zetu na watoto wetu, uwapumzishe kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike
wengine walikuwa ni waanzilishi wa jumuiya yetu ya Mtakatifu Yuda Jogoo. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Watanzania, msitembee wanyonge, tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu. Hakuna miujiza katika maendeleo. Kwa matumaini kwamba tutaonana, twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Ee Mungu tumaini kwamba tutaonana, twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Ee Mungu na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Mengi alifanya ya heri na pendo.
matumaini kwamba tutaonana. Twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Ee Mungu mrehemu, mkirimie makao ya heri huko mbinguni. Ee Mungu mrehemu, mkirimie makao ya heri huko mbinguni. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli. Tusimame na Mungu wetu, kila mmoja katika imani yake, tutafika. Upumzike kwa amani Magufuli. Mungu akuangazie mwanga wake, mwanga wake wa milele. Twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Ee Mungu mrehemu, mkirimie makao ya heri huko mbinguni. Ee Mungu mrehemu, mkirimie makao ya heri huko mbinguni. Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Hata nitupa Bwana Yesu milele yote, hata nipigania, hata niacha Bwana Yesu niangamie, hata nipigania. Najua mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema, asiyeyahesabu maovu ya watu. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, hatanipigania.
kabisa, nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Atanitupa Bwana Yesu, milele yote atanipigania. Ataniacha Bwana Yesu, niangamie, atanipigania. Nanyi ndugu zangu, kwenu natubu, niliyofanya sikuwapendeza, nisameheni, nichukulieni pia. Atanitupa Bwana Yesu, milele yote atanipigania. Ataniacha Bwana Yesu, niangamie, atanipigania. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Atanitupa Bwana Yesu, milele yote atanipigania. Ataniacha Bwana Yesu, niangamie, atanipigania. Tata turi mwana wa mtakatifu. Amen. Nama ya Mungu Yesu Kristo na wanja kana sai tata. Na wabo mama mtakatifu hivi na mwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Amina. Kusheni nyote kwa njia ya kipekee tunapokaribisha yetu na kila kitu kwetu sisi. Hapa ndipo alikuwa anasherehekea, alikuwa anakumbana na muumba wake, akishiriki na Wakristo wengine, na leo hii tumemleta hapa kanisani ili tupate kuomba Mungu amrehemu dhambi zake zote. Tunamkaribisheni hapa kanisani. Hapa ndio kila wakati alikuwa tumejumuika mchana wa leo. Tuwe kumwaria no Mungu baba ayase kirisia. Tutameni kelima. Asogo sawa mabere kuwasinya sana. Ndio kumwari gani? Nataka tunalia tukiwa na imani. Tutokolera tuli no gusemeria na mariga ito na mariga yo gusemeria. Tuli no kupegena. Kwa nkarali wakore mirememia nani ya saa museniri asemia yake ya yonse na wono tuwe kumwari mwana ya saa tumeko wasekerekia tia kokorokia na somo magwaye bensi. Na ya tokolera
mwake Nyasaye ndiamona ndo bari ni mwensi na kima tutawaswasi kirisime tobe abatoereni kusanya Nyasaye ko bari ndaso mu baye baye bataka ta tutore igoro Mwana wako mwacha kwa kanisa la Mungu Mwana mwana Masoya Maria Tavastana Sumana Samantatifu. One Tavastana Sumana Samantatifu. One Tavastana Sumana Samantatifu. One Tochaka, Masasuka Natalia, Nasi, Nada Kumuru Mogere, Nutana, Pagari. Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Father Lucas ongesa yosete mumromo hao kama sasa ndio damu sisi abaki na bagenda patara kwa nani bali bomusha no hawa sasa ndio tunawanda simu nishio kwa kama romo sasiroti mwetra siri wa haliao patoro ni waga pamoja na Father tumekuwa na Mungu na Pacifica asipilisia milele ndio sasa tuwe parish yetu bosi kwa kupatacha tunamwambia hiyo nafasi kitabu kilima kwa ntoka na sisi Latini aso wetu kwa bibetu aso samara kwa CSI na kama sisi pili ya hiyo kwenda kama rap kalema tuwe salama mara kwa sana tuwe salama aso kwa kwa urari ase katika Kenya tumeitia kwa bibetu tunaenda kuombea familia kwa watu neema na baraka sana ili basi tupige dhambi zetu tujiweke tayari tumtolee Mungu sadaka safi ya misa. Manchile sama samu nangu nasemura babito nainje na sanje mono asokorengeria samu nasokora mutakora nasoko moja kwane nasoko moja kwane nasoko moja kwano kwane naende nasokora malaika na watakatifu wote naitwa Bamito Mosada somo nguli sawaito amina. Yesu atuhurumie samehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Oh
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwana wako alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie huyu mtumishi wako pasikanyakira kugeru aliyelala katika Kristo, umjalie neema na baraka zako ili apate kukufikia wewe wakimu wake, apate kukuona uso kwa uso. Tunaombea familia yake, uwajalie neema na baraka zako ili siku zote wapate kukutambua kwa Mwokozi na mkombozi wa maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Kristo akakuwa asegejo yabanyambe ndaki nako omoto kwa dibagari omoto omonyene oruri orende na nenyarekane omoto omoremia koreneya okokwa dibagari omoto omya orende nyasaye orokibye okwanjaliwaye asetore ogotuma Kristo gukwa ase egejo yaitu ekero twarege abanyene ebibe bingana rya Nyasaye. Yeah.
na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha umfungulie mara. Heri watu wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin, nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi msiodhani, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako Kristo. Msifu Yesu Kristo. Ya mwanamwezi. Ya mwanamwezi. Wari ni mwezi asema romeiga aso wari no moina wa sidika onya sara ngiku basigatie ito oyo akore mireme menene oyo akore ayara mange. Everybody can admire. Ni mama wa imani. Amelinda imani kabisa. Utokiririe, ametulea sisi zote, ametuelekeza vizuri, ametuongoza, na leo hii kama familia yake tumekuja tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote amemtendea, ametutendea hata sisi. Na zaidi ya haya yote, kama sisi wa Kristo tupate kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Na maana mongena Pacifica eli ongiria ye chinkuma chiaye chiasale asale wetra so mabwa yobuya obwamenyire. Na maana wona ke okuligeria obo mabwaye nabo okusa. Yes, mwana bantu obole umbraro ao obole mirumboro ao lakini ekitokuligeria na mabere Nyasaye no byabwa Nyasaye na watu wachire sawa kwa njia ya misa takatifu tupate kuomba msamaha msapa wewe mama yetu. Itukulia leo tuamugiria ya sekrisia asengi nje yake omongino yeya obo mabwaye no tokona kulipara cha kumari ya sekrisia na wachinga biti nyinge na myake menge na akinera na hotera na ribo zina atikoralira aya sekrisia kile. Mutasi kwa taringa andike historia mongino yeya. Mtu akiambiwa andike historia yake, I'm sure he will not finish writing. He will read so many volumes of books. Wala andike vitabu vingi hivyo mongino yeya. Tuwasome misa karaia. Tumesherehekea misa katika familia, katika parokia zetu, mahali tunautu tumemuombea, tena tutazidi kumuombea. Nyorete tena rejea na wasesemelia na ndugu mdikoni na wazee ndeke Musa Verani na James Verani tumeomba sasrodi patuweke mwanzo. If you remember John very well, hata tulikuwa tumeongea hapa na hicho kile kwa moyo chinga kichindambe na agera na ika asema tieto na asema tieno tubwe kwa maturani kujasisa. Sisi sote tumekuja tupate kushuhudia wema wake Mwenyezi Mungu. Obu ya Bwana Nyasaye na maadili ya Nyasaye. God communicates to us in so many ways.
Nyawa itra sokra komo ni molega. God has communicated to us. Wetra sama kuri mo ni molega. God is still with us. Wetra sokra komo ni molega. Na sana ara enda kama amunaitu asinga choice. God is good. All the time. God is good. I want to ask a simple question. What's the nature of God? This one here. What is the nature of God? To receive Jesus Christ. God is good. And all the time. Wow. What is the nature of God? What is the nature of God? Dear man. God is good. And all the time. And that is His nature. What is the nature of God? The goodness of who? God is good. And that is His nature. So the nature of God is good. Oh, we are on the side. What are we doing? Kama tukonsi. Na hiyo ndio kwenye saa, wema wake Mwenyezi Mungu hauna mwisho. Kama alele saa, tani no mwelio. Na hiyo kwa wale tani kwa wale. Chinga kichonsi, God invites us. Chinga kichonsi, nyasaa watu waangalia. Hapo tualigania tupate kurejea kwa kwake. Chinga kichonsi, nyasaa naye ama naito. Na maana tunataka kweli. Hata katikati ya kifo na mauti. Still what is name of us. That's another say that said. No one in Olega. I admire this mama. Who will know why this? I'm so much proud. Chinga kinyinga nilikuwa karibu na yeye sana. Na asajia mwenena akachia mwenele na ile kusakatua lenge ibe ndio ndio yangu bisi. Hata mama yake ya siku tulikuwa tunaongea na yeye. Yoni maete ile alikuwa ndio kwa mwenene. Hasa katika sakramenti ya kitubio. Hasi sana mjaelesia. Alikuwa kwa alikuwa sana ndio ni mabaya. Kuna alikuwa mwangalia ndio ni mabaya. Kwa kupatanisha maisha yake na maisha ya Kristo. Amebeba msalaba, amemchukua siku zote. Hakukata tamaa hata siku moja. Kati yetu huko wanaona tukelimu. Every Sunday kama tuko na misa ya parokia, kwa wale na wale angalia saa 5 sana. Shana in the morning, na wale wazee wa imani, kwa wale wanaendelea. Kwa watu wa masomo yao. Mwaka wetu mmoja, mwaka naye watu wasikiro mpaka ukima mapema. Mwaka sasa hiyo mwaka mbongo, orali, mafari kusoma ngo. Hapo hata wani kukwena wani kukwena. Chima bisa huko tu bwana waiga bakaralia, pake parish. Na kwa matata yote yendo. Na rote mbele, na rote, she saw something. Aso kwa mwenye sai. Hata miaka yake ya uzee. Mbako kwa watu kwaye, yana siku usupai kama kwa na watu vitu na wako marabana au struggle. Na wako wapi kitaja tata asuru mbwaye. Kama tuko na mengi ya kuongea kuhusu baba. Tena sana tumokie kama ndio yeye au hapo mwanzo na saa kwa kuongea. Kwa sababu gani? Na maana maneno pia saa atuorokie kuna ituma na bantu. Ni huruma wa namna gani, upendo wa namna gani Mungu ametuonyesha ili tupate kusimama mbele zake na kutolea sadaka safi. Sisi ambao ni wanyonge tutastahili hata kama. Yesu atoa ya madhara na ndio tualio nije. Mtu atutokwenda katika. Amechukua unyonge wetu, udhaifu wetu, ubinadamu wetu, ametupeleka. Hata katika kipindi sasa tumeingia katika mwanadamu ya motivu. Mtu wa kulima kwa jana. Tuitie wetu, tuangalie tukije. Tuangalie chini. Mungu mwenyewe wale asilikwiki kile. Tuwa ndio sawa maana. Kwa kipindi kile kama 40 days ni kuomba msamaha, ni kuomba toba. Bwana, tuhurumie kwa kuwa tumefanya nini? Tumetenda dhambi. Yasa korona madera, yepo dera tuachie maninja. Noko wanya, noko la kiru wetu kwa tuma ya watu. Tawale tukieko. Bwana tuleyeni. Mungu mmoja tena sana na korona madera. Tena maana mimi naona huyu mama ni mtakatifu. Wakati tunasoma misa pale Jose niwaambia hapa ninaona sema ya bake na kulala maombi musasi yote. Aita kayo mwelio. Ali ime ya Kristo. Ali ime ama sacramento.
akiishi ndani yake Yesu Kristo na katika maisha ya sakramenti, akiendelea kuomba msamaha chinga kichosi na ndio somo tamani kama ndio Yesaya atolewe tuma na watu naende atitira segati yetu naenda kuanjadiwa bwana pingi mwenye saa torokie kutumira mwana wa Yesu Kristo hata segati yetu hata msalabani ili sisi sote tupate kukombolewa. Msimu Yesu Kristo. Yesu Kristo ngo titire na roho kabisa sisi pinde kega tuitende vitu. Tusalama amera. Para watu mwalimu ndio wote. Mungu mwenyekanga katika mbele usinya saa na ngere ama abera aye hata sigati yetu. Deuteronomy 30 kuanzia 15 to 20. Ukure na kwa chiko numero 3 wacha kere ikomesa na kama mambo bebe akiamuta kama chika yale kwa sigati yetu. Na nitumura kwa chama chika yale ngombe moyo. Na nitumura yapata si machino ngombe moyo. Kwa nini nitumura ageni maminja? Ya mwaro kenya mwenye sai na kusile. Lakini mmoja hacha potea. Ameishi ndani ya kanisa siku zote. Yake tumweke maasi kanisa. Basi ni njia yake. Kila wakati hapa kanisani alikuwa anakumbana na Mungu kwa Mwenyezi kwa neno lake, asema na Yohana 10:9 na katika mwili na damu yake Yesu Kristo alikuwa anapokea kila wakati. Na katika kusanyiko hili takatifu jamii ya Mwenyezi Mungu ya Yohana 10:9 na kwa hivyo sasa ndio wanataka na sana na ustawi na hala si kati yao kama mnyoraro mmoja kile tuko wataendelea na yao oye ni wewe ngia ya ndio tunalia hapo kwa salama ya atunyane na yeye Mungu wake na yeye sasa hiyo huyu mama alikuwa anapokea Eucharistia Mungu na damu ya Kristo kila wakati ili apate nguvu katika safari yake ya kiroho safari yake ya Kristo ndio jambo moja mwenye sana ndio roho yetu ayasari muzasima ayasari mukarasa ayasari kome na mana banyina bayibane nechumuye ya Kristo ndio watu ndio very bad. Okay. Tulikuwa tumewahi sensitive. That's it. Yes. Echumwea kuchanisoma walalia. Tena hapo awali ilikuwa imeanza kutoka pande ule. Ose mwamera ndio mwamera katika nani. Lakini wao ni sawa ndio tuje kwa chini. Wewe sura na kumuolewa na hata yeye amejaribu. Kwa sababu kwa ajili ya taratibu tuataelewa. Kuna maneno yorama ya kanisa hiyo moja wote. Ya bora. Ngia bora. Angekesha ili asifanye nini? Asipigwe. Lakini kwa sababu hapo amejua Kiswahili moja, utonde ile, utaja mwili, mwenye cha moja ndio. Msimu Yesu Kristo. Hata sisi tunaomba siku ya leo, na jioni ya leo. Tukeshe. Si kukesha peke yake, tuombe, si kuomba peke yake na kutenda yale ambayo ni mema. Na kwa sababu ya alama ya kutoka sawa, kutoka Yesu na kwa alama ya kutoka kwa Kristo. Kile kitakachosomo katika na kujua ni tutole yale yani don't ikota na wewe so get chinga kichosi yale yani na kwa nani tingi yao tumsiwe Yesu Kristo kwa sababu mkete na yeye mwambie change mwanadamu ni ile kumwambia change yana maana ndio yake bwana change kwa waso muone nyete yana maana ndio yake yana change kwa waso taratibu bwana do what no wonder wetu okay ndio kwa sababu wangu wana kwa sababu wangu kasi invitation kwa sababu kwa wale wetu na kwa tuonjoni tuendelee wetu na kama mama tunakuwa wana mwenye sana mimi ndio Mungu ya pale na kama wao wanaona sikilisiye kile usema kama usema mata kwa mate la iko mate ose ya baraka mpaka haya mimi nimejia pale na sawa kwa mate ile nenda kwa balera kwa bia na kima mano katika miongoni mwa watakatifu na malaika zao wake apate kumhesabu katika jamii yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Spera Sefane, watoto kuchukua na tuko na wale wote tuwe na matumaini. Nataka utumalie machozi yetu na imani. Tunakolea kama ile tunataka yeye tukie. Hebu sema. Hayo kweli. Tuna karari, akujibu mara ya pili tena tutafanya nini? Tutaweza kukutana na yeye. Kwenye sababu tumoto asomo kwa baba ya amao tumoto amao pia lakini tunapoingia katika kukesha bila kesho tupate kumwona. Sasa watu wameongelea kwa kweli ndio na somo la jambo ndio mume tumwanga batteries matokeo na matunda ya familia yake. Kama tuko wale
tunaweza kuona watu wake. Hapa William Paulo Buka Yesu ni mwana wa Simba soda na pasa yeye. Jirani. Asije. Kwa rapo wapi? Kwa wapi? Jirani Yesu karena ya mencari bangun yang kaya yes ya untuk menggunakan mobil sewani dan sebenarnya kalau sedikit aku muka arah ini naik aku jalan nah lagi boleh ni apa boleh ya besar sih besar orang mana boleh dia mana besar sih nak orang dia biar barang itu mana masih muka semua ada nanti besar datang Yesu Kristo mwana wa Mungu Mungu wetu katika Roho Mtakatifu wewe tunafikiri Maria Yesu tunamshukuru Baba amekuwa sulusa kwetu kile tunachotaka Mungu ili tunapata kwani Mungu wewe wanijua mimi siwezi hata kueleza na kusihi sana Baba unipokee nigawie na baraka niwe salama na kusihi sana Baba unipokee nigawie na baraka niwe salama. Tunakuletea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya wale mtumishi wako Pasifika Nyakerando apate kuokoka na kwa kutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema. Tunaomba aufikie na kuona yatima wake mwenye huruma kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tumepata kwako tumaini la wokovu. Tunasikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa. Bwana,
tunatulezo kwa kuwa alituahidia uzima wa milele. Ee Bwana, uzima wa waumini wako hauondolewe, ila unageuzwa tu, mali ya makao ya hapa duniani yakisha bomolewa, unapata makao ya milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako ukisema ya mwisho. Mzee Patrice Kirukia tumkumbuka kumsikia kwa amani. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi usibariki dhabihu hizi ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa yale yake kwa mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunakushukuru kwa kuwa mtujalia simama mbele yako na kututumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atuone tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika mapendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mairula na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Pasifika Nyakerayo Kirundu uliyemwita kwako toka dunia hii. Kwa kuwa kubatizwa alishiriki kifo cha Kristo, umjalia shiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu, baba zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote wakumbuke kwenye uso wako. Tunakuomba tumishi sote ili tushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, Yosefu mume wake mwenye heri, mitume wengine na watakatifu wote waliopendeza tangu kale,
tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusipatanishe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini wetu wake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mungu Yesu Kristo wateya watunao. Na ndio maana watamia sema ya Roho, kuna watu Roma na fasiki kwa hivyo na sisi. Tigero mwanambe na bero mwanambe. Tori bigeto, tori yomo na fasika nyangu kwa watu kusikiao. Ndio watu mwanambe wamo. Asometa semiaka ya miaka yose. Amen. Mwana kwa Mungu Yesu Kristo amenaimwe ama tukonsi. Nasome. Waso kwa na mwili jambo hizo mote na kaneka. Tumesema mwana mate kaneka. Mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Basi ndugu na dada, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia. Yeye amemuita mama yetu, nyanya yetu, ili ampe maisha yasiyo na mwisho, ili hao wote waliojaribu kwenye karamu ya Bwana Yesu Kristo. Mwokozi, Bwana sista Sala yo
Maria itai wote. Pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe u mwenye huruma, Bwana, umjalie raha ya milele na nuru ya milele umwangazie, pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe u mwenye huruma. Wasorore Bwana Mungu wetu, mwanao ametuachia kwamba jani katika sakramenti ya mwili wake, umjalie kwa wana wako mtumishi wako Basilica Igema hafidhi kwenye karamu ya milele na njia ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Endelea kubariki familia yako inaomba wapate kukutumainia siku zote. Tunaombayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, tunaishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Apende kwa kuwalinda Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yana mwema Kristo mwana Yesaya na kwa amani wetu. Misa ya kumwalika Mungu ya Pasaka ya Sekrisia. Sana tunakwenda tunasafiri tunatembea na yeye na familia tunapasuka tuko na jamani asila kichi Mwana tunafuata programu na sikuwa ngati za chini. Mungu atukisaranje. Tanda dunia. Chon, na bawat yan Pero mo ngene. Nung sa Shara, dapat sa Ramea, dito ang naman at ang bali. Ngayon na bang kasama nila ang ganyan mo siya. Shara, please welcome. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunashukuru sana kwa kujiunga nasi katika misa hii ambayo tunaadhimisha kwa ajili ya huyu Mungu wetu. Tunashukuru kwaya kwa uimbaji mzuri na kututuliza kuomboleza nasi na Wakristo wote na familia nzima kwa kujumuika pamoja katika sala hizi. Kwa walimu wa dini pia nasema asante. Kwa padri nataka nashukuru mapadri wote kwa misa, kwanza kwa sakramenti, maombi ambao umeadhimisha kwa ajili ya huyu kumtayarisha ili aweze kusafiri salama. Kwa misa zote ambazo mmesoma kwa niaba ya kutuliza sisi na kuombea, tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Padre Mwanda Geoffrey na asante. Ndio Bwana, Mungu akubariki na ukae na sisi. Basi ni tunaona kama yake ndio tunaongelea. Kwa family members wale kwa mmoja tunaona tutakwenda halafu kwa magdalena mama na karibu. Sasa wewe. Family members tusimame tufanye hivi. Family members.
Mama mintu kuna aranje kanisa hata na kitu sana
tumenyete. Kuna wale tayari kwa habari kanisa. Na hadi leo kwa hoteli kama ikile swali hapo ikile mshindi. Ni watu wakamwanja engatia tukoga habari kwa sana. Mama kulengelea utikira wasamio kombe. Mama na watu tufanyike wasamio ile Nyasaye. Na mama watu au tofauti kuna tofauti kwa Nyasaye. Tusichozi hali kwa utafanyika utatarika. Watuwa wetu mwantane, watuwa mtu mwantane Nyasaye na ndio amenye yake mengi. Ndio kwa maana sema ndio kwa toa mara na kesi mwaro na sawa na tatizo. Wala kitu wataliwa mama mpaka tuwaleke na kwa mama ya kusikia jira yake. Bwana ndio mtu atakaye kutoa uvumilivu. Ndio mama na kirani arenge ajitoka Nyasaye na ana arenge kioro kero kiyo kwa jamaa. Ndio kwa mambo kwa ni mora. Ndio msiwati wa yao mama. Ni yamo na sio kwa tole hivi. Na sasa sisi yao Biamo no. Ma capo no. No, ma mi amore. Entrega mo de lega, se mo no kwani. Wa que pana, wa que la mo no, mo que dia así, tin. Lo cual esperando no ma ko so. Cantanta. Ya cabe. Amo tu no. Ade tavia vaina. Gente que mata agua de ir no escribir. Ini mau ya dia ni. Kalau orang ni mau itu orang mana nama kau. Akhirnya kira cari orang kau mana nak beli. Akhirnya kira ni kau, akhirnya tak kira kau ni mungkin mau punya. Awal tu mau ngaji beli tu kan seni mau ya. Aku ada juga kan. Kalau orang mau nama kau, saya kan itu. Amat sekali sahabat. Aku aja tu kan. Ya, aku tu terbilang orang kata ya mana ni mau. Utawana watu na kwa mwayo kwa baragi bonus. Ai kwa chenga kwa kale. Ndio nataka mawata. Ndio tena mmoja tu sana. Ndio aliya kabele. Sawa zingine wa mama mmoja ya mkimbi na mtumieni. Sana. Kwa kama mkazo na mmoja na misere. Bakire ni mwana sana. Moses ni mwanzo tayari mungu mmoja kama Moses ni. Ndio wate Diamo mwaka mabaya. Kwa ingi chairman, mimi chairman na hapo karibisha ma wekelisia. Chairman hapo karibisha ma yone na kwa nini ngane mo abaki kana wote na wocha. Chairman kama na kwa speech kwa kuibicha yako. Kwa ingi to mana waso. Abati kwa mimi wote na chairman kwa kwa. Abazazi wetu abakatikista abasali banyakerayo abanene n'abakati musibu Yesu Kristo musibu tena naije kwa niaba yangu tukandete pole anakuja familia yanakerayo mungu na nyakerayo baba naende otosombiyo binte vingi una inchepata akarona sawa to brai na muikera hande vinto vike egento na kwane kama vyo ko mungana na kirani abata na naso igale ke connected ngaki igale ko ikera banto bot kera ke hon no munglo itare mumya ta bwate tabaru kiende ko sabe ko fagwa egento kende yakabele alikuwa mpatanishi igale ko kupatania banto baetanire asekelisi ikiaya wangna wane pale ora angeli ngaju kupatania batase kelisia achiche ukagane nchoke ya murasoro mimi aguchana baba lakini mungena na kerali igale ngabo tatabinga chiro nane le tokyo kakera bakonya bana ebe so kwatemura Nyasaye igorwa ayana ore kerali Moloche na kerali kale ko tana tanyo na tetu asegesie ete na chie muki kama hapo unajua cheza kerali bila mara piana sawa sasa okay
hawa Kristo wa kanisa hili ya Kiamugiti hawa kwa ndio mwana mwezi ase Nyakirali familia ya Nyakirali abacho kwa Nyakirali gatezega kare kwetu akanyoroma aka Patrice Kerundu matonda wale walenga babere wakanyora omura nane na baswandi walenga watatu Nyakirali urali lakini Nyakirali arubo bwese otigero omote n'ebisago byaye wesikoni moto wega abana abachukuru banyakirali abachukuru banyakirali asenge njo yelibaga abachukuru banyakirali eto abatero bere nyumba ibakaruri getiga Nyakirali asara yena ya yabona iga gajitese yiga beka no mwaka Patrice Kerundu lakini dige niyo sakirwai abana abachukuru banyakirali ngo noyorara rorero akortaki loro igabona indina abachukuru baitoko baiga na bange baraja mande geto abariga ndi asumbo igao Nyakirali muje buya muragere motenge totengamo ile tomo serikali Nyakirali asisi bali ya mwali igo kwa niaba ya abachukuru igo na ili baga umuswati ya makwane alafu mkoa ya mo tokorera hapo mambio atura omrene galia ase umojega Nyakirali uyo kwana kwa Wycliffe umawa osoyo ruka utokora abangi na mwezi fi banya basasoro abangi na mwezi banya basasoro muna topa ya na mata kwa mata bako Nyakirali topa ya na tujuko banganga nga kitoro kare yo kama lanchi na mara tu wale mi sabato tebe kurwa bitu bitu ndiama asenenjo fatona tebeligo tibao kwana tezo kwane mambi tutokorera abo singenje mbura ya tule tolenda kagari mola ya tule sipi twawariga nipia thank you Siapa yang dia mana? Kau ada kuah lagi nama saya? Dia berani kuah. Kau kamu boleh mau orang Cina ya? Excuse me, kau asal berapa anda? Kau tak ada orang tahu kau. Kau tak ada orang. Watanzania msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu. Hakuna miujiza katika maendeleo. Kwamba tutaonana Fadhila kwa matumaini kwamba tutaonana Mungu mrehemu kwamba tumaini kwamba
na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Mengi alifanya ya heri na pendo, usimwache kwako apotee. Kirimie ya mbinguni, kwa matumaini kwamba tutaonana. Twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Ee Mungu Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli. Tusimame na Mungu wetu, kila mmoja katika imani yake tutafika. Upumzike kwa amani Magufuli, Mungu akuangazie mwanga wake, mwanga wake wa milele. Twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Twalia kwa matumaini kwamba tutaonana. Ee Mungu utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Hata nitupa Bwana Yesu milele yote, hata nipigania, hata niacha Bwana Yesu niangamie, hata nipigania. Najua mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema,
asiye yahesabu maovu ya watu. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania. Ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nakiri mimi mdhaifu, wakati wa majonzi naye vile wezeti katika Bwana Yesu katika kila kitu, katika yote wingiwa yote atanipigania. Nanyi ndugu zangu, kwenu natubu, niliyofanya sikuwapendeza. Nisameheni, nichukulieni pia. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania. Ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania. Ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
inga kibande kilikiaro gori. Bari. angere kotweru kamera angere kotweru
Jackie karibu asogote. Jackie ni wewe. Karibu asogote. Tokole mwanga asogotonya chisa. Eke baada kiaro kono. Eke ni chabanto. Tukianza misa wote tutasimama. Tutasimama sasa wimbo wa kuingia altarini. Tutasimama wote, hata tukisimama kwa muda. Ni baraka kutoka kwa Mungu kwamba siku ya leo tumechariwa mama ambaye ametulinda kwa miaka mingi sana. Asante kwaya, wimbo wa kuingia misa takatifu. Thank you.
hasa wakati tunapomsindikiza mama katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimtoa kama zawadi kwetu. Tunaposhukuru Mungu kwa miaka ambayo amemcharia mama mzazi, tusherekee pamoja kwa misa takatifu. Basi wale wachukuu sasa, tutarudi mahali tulikuwa tumeketi.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ngolele igana turamatanga. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Naomba tushirikiane sana katika ibada ya misa takatifu ya kumwombea Mama Pacifica Nyakirario ambaye Mungu amemuita kutoka kwa maisha haya. Najua tuko makanisa mbalimbali, lakini ni vizuri kushirikiana pamoja, kwa sababu huyu ambaye amekufanya uje hapa, imani yake aliweka hapa katika dini yetu ya Kikatoliki. Basi ningeomba tuwe na utulivu. Ikiwa wakati wa maongezi tulikuwa tunaongea, pengine tunaendeleza yale ambayo tumesikia mnenaji amesema katika mahali tumeketi. Sasa ni wakati mtakatifu, ni wakati wa kusikiliza, ni wakati wa kufuatilia misa takatifu. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa akiongea karibu na wewe, unamkataza ama unamkumbusha, ndiposa tuweze kusali sote pamoja. Igo tukuchuko baba toereru ubororo na kubuatia misa takatifu. Kwa wale ambao ni wazee na umevalia kofia, na waomba sasa tukavue kofia zetu hadi tutakapomaliza misa takatifu. Sio sasa tu hivi vile nimesema, lakini mpaka tutakapomaliza na baraka ya mwisho, then utaruhusiwa sasa kuvalia, kwa sababu mzee haruhusiwi kuvaa kofia wakati wa kuabudu. Sasa ningependa kuchukua fursa hii niwakaribishe mapadri, wengine wako njiani. Father Geoffrey Ratemo Mwanda yuko njiani. Father Robert Ombongi na yuko njiani. Huyu father ambaye amefika hapa, Father Anthony, atatuongoza katika misa takatifu. Basi namkaribisha ili atuongoze katika misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Nanjire samaisa nyasao monyanguru na semole abaminto ngana inche na salirie mono aso kolengereria samangana so gokora no gotakora na so komocha kwane na so komocha kwane na so komocha kwano konene naende na soroira semario mutagatifu omwesiki aba malaika na batagatifu bonsi na inwe abaminto monsabera somonguru nyasao ito. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, wewe ndio utukufu wa waamini na uzima wa wenye haki. Umhurumie mtumishi wako Pasifika Nyakirario ambaye alikiri fumbo la utukufu wetu ili ajaliwe kupata furaha za heri ya milele. Kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Tunaomba ni wakati wa masomo. Tunaomba kila mmoja apate nafasi ya kuketi na tunyamaze kabisa, tupate kusikiliza neno la Mungu kwa heshima kuu. Tupate nafasi ya kuketi, kila mmoja ambaye uwezi kusimama kwa mkutano huu uishe. Tafuta nafasi, kuna viti vingi pande ile. Kuna hema ambayo haijapata watu pande ile. Kuna nafasi nyingi. Tupate nafasi ya kukaa, tusiwe tunatembea tunapoendelea na masomo matakatifu. Wachukue tukae kwa haraka kidogo. Tupate nafasi popote, hakuna jua
Hata kuna hiyo hema ambayo imewekwa hapo, weka viti ndani mkae. Naomba utulivu kwa mkutano. Wale ambao wanaongea ni kinyume. Tukae kwa haraka kidogo kwa utaratibu. Gitabu gya Isaya 20 ekibungo kiaye isano nemo mpaka kianda ngirore ogosoma gotang'ani kwarusiriwe Isaya 25 ekibungo kiaye isano nemo goika kianda ekerenga kiogosoma omonene okwarigania omoyega aiga sege tunweke omonene bw'emiganda naro eserie abantu bebisaku byonsi omoyega bw'ebinto ebinoru omoyega bw'edivai engiya mono oyo bw'ebinto ebinoru bichire emeseto na edivai engiya ekenonoire aiga sege tunweke omonene nasarie na korusia egietubo getubete abantu bonsi egietubo ekyo keramboire igoro yebisaku byonsi omonene Nyasaye nasirie amakweri goika kare na kare natinye amariga korwase amaiso abantu bonsi nasirie ogochaywa kwa abantu baye korwase ense yonsi nabo omonene atebire aseri tukerio mbatebeiga rora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twakaganyire erinde anyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tiga togoke na gochenga ekiagera otorenteire ogotoreka lingana Nyasaye lingana Nyasaye. Wimbo wa katikati unatoka Zaburi 23 kitukio ni mstari wa kwanza. Kitukio kwa maneno: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniuziza nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nitapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ni
kijani bangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Somo kutoka waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, mlango ni wa 4. Tuanzie mstari wa 6 hadi wa 8. Kwa upande wangu mimi niko karibu kabisa kutolewa dhahibu, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote, na imani nimeitunza. Na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana, hakimu wa haki, atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. Neno la Bwana. Tusimame wote kushangilia Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 25 mstari wa 1 hadi 13. Wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wakaenda kumlaki bwana arusi. 5 miongoni mwao walikuwa wapumbavu na 5 walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala. Usiku wa 8 kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Hapo wale wasichana 5 wakaamka
wakazitayarisha taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali mwende dukani mukajinunulie wenyewe. Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika. Na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui nyinyi. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana. Sifa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana Father Mwanda. Basi leo tuko hapa kwa sababu ya huyu mama Pacifica Nyakirario ambaye Mungu alimweka hapa duniani kama zawadi kwa wazazi wake. Mungu amempa nafasi hii yote, hii miaka yote ambayo ameishi, na sasa amemuita ili ampumzishe. Tunaomboleza, tumeguzwa na kifo chake. Najua wakati nilisikia wengine nasema 101, lakini hapa nimeona ni 1922, kifanya calculations napata ni 99. But all the same, we know watu kama hawa ni ngumu sana kujua walizaliwa lini. Nauliza nani mkubwa kwake, huyu alikuwa amezaliwa wapi? Tunatumia vitu kama hizo. Si kama siku hizi sasa mtoto akizaliwa naweka notification na kuwa na birth certificate, hapo inaonesha tarehe ambayo amezaliwa. Wengine wetu hapa tumepunguza miaka yetu. Ile yenye iko kwa ID ndio tusistaafu haraka. Tukule pesa ya serikali miaka mingi. Lakini what it remains is she has lived advanced, she's advanced in age. Miaka 100 thereabout. Si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Metembea na Mungu amekuwa wa msaada na wa neema kwa maisha yake. Lakini hata kama ni miaka hiyo, mauti ni mauti. Kwa hivyo ule uchungu wa mauti bado uko, kwa sababu sisi huwa tunataka kuendelea kuwa na watu wetu. Hatutaki, hakuna mtu ambaye utainua mikono juu tuseme kwamba huyu naenda akapumzike. Mtoto akiwa mdogo hivi akizaliwa, tunaanza kuomboleza, tunauliza Mungu kwa nini amemchukua kwa miaka michache. Pengine tunasema si angebaki tumuone, tumuite jina la nyanya ama babu, atusumbue. Sasa ameenda miaka michache sana, wacha basi akuwe na miaka kiasi na Mungu amuite akiwa kijana. Sasa umemuita jina, amewasumbua, umeitwa shuleni, huyu mtoto ni mtukutu, pengine kukaidi wewe kama mzazi,
na umehisi ule uchungu, pengine umejuta mbona ukamzaa na kusumbua. Na hapo bado tutaomboleza na tutasema ameenda akiwa kijana, ameenda mzima. Hata akuwa ameoa ama ameolewa, hata akuwa ameacha damu yake nyuma, tuone sura yake, tujue huyu abebe jina lake. Huwa tunajiuliza hivyo. Na pengine afe akiwa na watoto. Sasa tumeachiwa sura yake, tumeachiwa jina, naye abeba jina hilo. Bado tunaomboleza sisi wanadamu wale. Mbona ameenda ameacha watoto wake, nani atalea? Utikira abana baye kioreri gorongo wacha kulenda gose. Hata alikura akini abana baye. Basi wacha alee watoto. Wakwe watu wazima. Waingie kwa nafasi mbalimbali kwa jamii, wameajiriwa hapa na pale, wamesoma. Sasa amekufa, amemaliza ile kazi ya malezi. Bado utasikia mbona ameenda mapema hivi. Hakukula jasho lake na vile alijisumbua kwa kulea watoto. Yani hata alikula alina aliyevigalibia abana bae mbwango igabali igetuka gaki wose nabato gukwana hiyo. Yes, basi sasa wacha ale evigalibia abana bia bae jasho la watoto wake mpaka wakue wazima, watu wazima, wawe na familia, hata watoto wao wana wajukuu. Bado tutaomboleza. Wajukuu watasema magokoro tale gutikara naye nsoko yobu ya bonsi chisemi na utokonyora kurwa sori. Na wasichana watasema wewe ndio ulikuwa unatufanya tunakuja nyumbani. So sasa hakuna mahali tunasema because death is death. Death is a mystery, ni fumbo. Death is not a problem. You know, a problem you can sit down and solve. Kama kutakuwa na shida, kwa mfano wakati nilikuwa nakuja hapa, the first time I came here, niliachia gari langu kule chini. Nikashindwa kufanya nini? Kupanda. Siku ya pili nikasema sasa nitakuja na gari ambayo inaweza kupanda. So si nilipata suluhu kwa hiyo problem. Na hata sasa mumetengeneza. Sasa magari mengine yamefanya nini? Yamepanda. There was a problem and then you solved it. You looked for a way to solve. Kama ni barabara hatuna, tunafanya nini? Najua hata saizi vile mvua itaanza kunyesha, kutakuwa na crisis. Mtaleta ile hema, mtaweka hapa. Ama ni aje? Na wale wenye wako hapo watakimbilia nini? Hema. Sasa unatafuta suluhu. Lakini kifo ni fumbo. Ni fumbo ambalo tutaishi nalo. Fumbo ambalo tunafunuliwa na maandiko matakatifu. Tukitumia akili zetu kama wanadamu, hatuwezi tukapata maelezo kamili kuhusu kifo. Sisi wenyewe kama wanadamu. That is why wakati mtu amekufa, we go to do postmortem, we end at the how of death, but not the why of death. Mbona mtu anakufa? Mbona mwanadamu anakufa? Sisi zote tunaenda wapi? Tulitoka wapi? Tunafanya nini humu ulimwenguni? Hiyo ni maarifa yetu wanadamu hayawezi kufikia hapo. Yanafikia tu alikufa namna gani, ni nini kilisababisha akafa. Kwa hivyo sasa maandiko matakatifu ndiyo yanatufumbulia, yanatuonesha kwamba Mungu alitumba right from Genesis chapter 3. Tukiwa na urafiki, tukiwa na uhusiano mwema. Sasa mwanadamu akaanguka, akamwasi Mungu, na kwa sababu hiyo dhambi ikaingia ulimwenguni. Na hii dhambi imekuwa ama mauti yamekuwa kisumbua wanadamu kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Shida tutakuwa tunajiuliza, lakini maswali yetu yote yanapata majibu kwa ufunuo wa Mungu. Tumesikia katika somo la kwanza, Mungu anapeana tulizo kwa watu wake kupitia kwa nabii Isaya
kwamba Mungu anawaandalia sherehe, karamu ya vitu vinono vilivyo na urojorojo. Kutakuwa na divai mpya, kutakuwa na kukula na kukunywa. Tutaondolewa pazia ama stara ambayo imewekwa between us, the living and the living dead. Kuna pazia yenye hatujui vizuri, imani yetu sasa ndio inatufungulia. Ngoma eta sokoro yabona iga alibona iga sokoro ri ayo kwete. Ngoma eta ngianyu mono mambi. No moroche gaikana ngayikana sabona. Sasa hiyo ndio stara. Hatujui. Hiyo ndio stara, fumbo, pazia ambayo imewekwa. Sasa wakati tutaingia katika hiyo karamu, wakati Bwana wetu atarudi, tutaondolewa stara hiyo. Na tutafurahia. Tutasema huyu ndiye Mungu wetu. Huyu ndiye ambaye tulikuwa tunamsubiria. Hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na mauti. Machozi ambayo tutakuwa tumeenda nayo tutapanguzwa. Machozi ambayo familia iko nayo, sisi zote ambao tunaomboleza, na hata wakati tumefiwa, kwa wale ambao wa karibu sana, because we are not mourning at the same level na hawa. Nakika kwa rumu usiaga taburumbu wangu ya mate koraki uchana busayo eyo buna tura baroro bali babu igwerte baroro toro tu baroro nande ba koro bitina baroro re chisegi baroro wane binte binge muri korra matanga buna anto baka ndo monto orera nga obe epagiye agatalire ngubose oranyitari utambukoro bakwenda ne matanga gakwara mwonya ore bintu bierete kale kurumiche lakini tali matanga achete so ubororombo amonyene amate koraki amate gochana busayo. Lakini ule uchungu ambao familia inahisi, hata sisi tunafanya nini? Tunahisi wakati tumefiwa. Sasa tutapanguzwa machozi, tutafurahia. Huyu ndiye Mungu wetu katika ufalme wake. Sasa lazima tutie bidii ili tuingie katika hiyo raha. That picture that is being painted, that gives us an impetus ya kutia bidii katika maisha haya. Kama vile tumesikia katika somo la pili, Paulo anaandikia Timotheo. Timotheo was a young bishop who took over from him. Timothy is writing from prison, akimu-encourage ili afanye kazi ya Bwana vilivyo. Ukisoma 1 and 2 Timothy, mahali anamwambia how to treat people, wazee, kina mama, hivyo hivyo. Sehemu ambayo tumeisoma ni kama anampa buriani, anamuaga, ni kama ameona maisha yake sasa yameisha. Anamwambia mimi nimemaliza safari. I have finished the race. And that is what we like writing. Kwa wale ambao wamekufa, you have fought the fight, you have finished the race. Si hivyo? Sasa huyo ni Paulo alisema hayo maneno, kwamba kwa miaka yake, kwa uzee wake, akiambia huyu askofu kijana kwamba mimi nimemaliza kazi yangu, safari nimetembea, vita nimepigana, mwendo nimefanya nini, nimemaliza. Ona nakororoge one kinganya tene guto. Haya maneno tunaweka kwa kinywa cha huyu mama. Mukagete miaka 100 lakini negasi. Negasi. Igetio. Siku hizi kufika hiyo miaka ni ngumu sana. Huyu imagine before independence 1922 ndiye alizaliwa. Before independence ndiye alizaliwa. Ameona serikali hizi zote. Ameona ya Kenyatta, ameona Moi, ameona Kibaki, ameona ya Uhuru, na hata ya Ruto ameonja. Unaona hii miaka si rahisi. Ora umayote ora kienda na kulire. Sasa akituaga, akituambia maneno hayo, nasi anatupa changamoto
kwamba sisi tukifa tutasema nini. Nikiora atebe bona. Mara ganda wakore. Uliza huyo mko nayo umeanza kweli? Ndio ukuje kusema umemaliza. Najua kuna hasa utamaliza kama hujaanza. Lazima utembee katika safari ya imani. Ndio uje ukasema sasa mimi nimemaliza vita. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Huyu mama kuna wakati waliniita. Watu wa familia wanajua na tuliongea na wao. Wao akasema ufata kuja. Kwa wale ambao ni Wakatoliki mnaelewa mtu anapoenda kufa ama amekaribia, mnaita padre, anampa sakramenti ya komunyo pamba. Anamuandaa, anamtayarisha, anasoma, anatubu, alafu anapokea Ekaristi Takatifu, anapokea mpako wa onjo. Sasa waliniita. Akasema hatuoni kama asubuhi itafika. Katekist nani alikuwa hapa? Ni wewe. Akasema sasa sitaweza, takuja kesho asubuhi. Nikaamukia asubuhi. Akakuja huko. Nikamuona. Tangu wakati huo huyo mama hakulala. Alikaa miezi, sijui ni miezi ngapi. It was last year. 2022. Sasa akavuka 2023, you see? Yaani waliona wao ukasema kweli huyu sasa Father kuja umtayarishe ili aende salama. Alikuwa anaita padre kwa sababu ya imani yake. Mama akawa hapo. Mapadri wengine wamekuja wamemwona, wamempa mpako wa wagonjwa. Paka hospitalini kule alipokea mpako wa wagonjwa. Alijiandaa vilivyo. Mwili utakaotukuka. Roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuombe Bwana, mpokee huyu mama yetu Pacifica katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Tusitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Tukuze Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakuweka mbele zetu tunapoanza safari hii ya kwenda nyumbani. Utuelekeze na tuongoze ili katika sherehe na mipangilio yote uwe pamoja nasi. Na sasa tumpeleke huyu mama yetu nyumbani. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Bariki Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sawa. Okay. Order.
aliye na sadaka au wanaopita, naweza kuwatambua. Pokea sadaka kwa ajili ya misa takatifu. Sadaka kwa ajili ya misa. Wanaopita kwa ishara ya mkono wataweza kukutambua kwa haraka kidogo. Wale walioenda kupokea sadaka mtaileta hapa mbele. Basi asanteni sana, tasimama wote kwa kipindi kingine cha misa, tuwe watulivu tukiendelea pamoja. Asanteni sana kwa utulivu wenu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Bwana, tunakuomba uvitazame kwa wema vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya roho ya mtumishi wako Pasifika, naye baada ya kutakaswa kwa tiba za mbinguni awe daima hai na mwenye heri katika utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waumini wako, Bwana, hauondolewi ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho: Mtakatifu,
Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye hatufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha kanisa katika imani na mapendo, kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Mairula, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Pasifika Nyakerario uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema
katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote waliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote, na tutakusifu bila mwisho kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itaponya. Esara yogotoriwa, saundu mutori enyore kumuyogara, Maria wabo sagere malaika n'umwanjo mpoga ucyasa altari ya Nyasaye. Esara y'uwanja namanyire nk'oro umubiri w'umutagatifu Yesu, ndi namanyi ngaye ikyahera ikabwate babo
nanjira yune nkora yane yonse sara y'ubweke unengwete y'abandi ngira umusari w'umureu ingwenera cyokonyora umubiri n'amanyi nga Yesu okoge ibibiyane umonguru tingwenera tingoso emwana neotebingane yemoyoka n'omoyo neng'obwe esara y'obweikia nengweikia ndoko byonse nakora kyagera ebyakobei naye mubyaki urubono tikolibosakika bene nyesawe mumyonkwera mabe sara y'obusasima sawa monenone naikora sakalibo turekira sole mposasimane nawanjire nenkora yonsi ninkolire tinowekana oichasende oichabono ngonchora nkoromya turaba kresko rukise mwahora kiri mukato rukigwe ariganeti tobekera ini kiraini isato weke kiraini isato Olita
tutelnego na tolego, tutulie vile tulivyo, tutazame altare, tusimame sote na hao ambao wako mbele, tusimame vile tulivyo, tutazame altareni. Bali mko na kuligerelia drone hiyo wetane uraumba kumexan, tutelnego tuligerelia altare. Tusali kimoyo moyo, tukimshukuru Mungu kwa nafasi ametupa kuja kuomboleza pamoja na familia na hasa kumtolea misa takatifu na ekaristi takatifu ambayo tumepokea. Tuombe Mungu amrehemu, amkaribishe katika raha ya milele. Mimi ni ufufuo na uzima, asema Bwana. Anisadikie mimi na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani. Tuombe. Bwana, tumetiwa nguvu kwa mafumbo haya matakatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu umtakase mtumishi wako Pasifika Nyakerario na kumwondolea dhambi zake zote, ili asahilishwe kupata tuzo la milele katika ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ibada ya misa imekwisha, nendeni na amani. Basi tutaketi, familia mbaki, familia tigarega kunerega abande tuikaranse toerere andonse tutulie, naomba tuwe na utulivu. Mmeona kwamba hali ya anga si nzuri, basi ningependa kwa kipindi kifupi ambacho kimebaki tukaweze kufanya haraka. Wajukuu na wana wa marehemu na familia nzima mbaki. Sasa ningependa wajukuu wote wasimame kando. Mtanipea wajukuu wawili representative, mmoja female na mwingine a gentleman, waongee kwa niaba yenu nyote. Yule ambaye anapiga picha atapiga picha hivi, wajukuu wote kwa pamoja. Yule ambaye anapiga picha na cameraman waangaze macho ya kamera kwa wajukuu, ndio hawa. Father ni mjukuu, alikuwa amejisahau. So can you give me two representatives, because all of you cannot speak. Two. Ngaiwa kwa vera yabara kubicha. Baligere wetu muina aliko se baligere chirugo. Onjoka buna mole igo. Nando muska mayaga. Hivyo sasa. Songa nyuma kiasi. Aba chokor na bwa. Murochi na banke. Omongina mana batigire igesa kumayage kanene boli yetali watoroka atambe. Father akuwe mbele, Father waongoze akiwa mbele. Father ni mmoja wapo wa wajukuu. Wajukuu wawili, naomba wawili wazungumze kwa niaba yenu. Alafu wako wapi? Waeli kondo. Okay. Na yule ambaye atasoma eulojia awe tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Namshukuru Mungu kwa umbali huu ametufikisha siku ya leo. Kwani nilinyasanga ngambi yakono. Hata ikiri chinga kieti. Togo chengera.
mongina baba oyobeire gakurara gagete abasani baba barabange era nilimbia mono asogocha gotoleresia baba oyo iga atwanjite mono lakini Nyasaye obere gakumwanja mono ochire gotoroseria enkeria entunto no tole nyuma kwera nilimbia mono Nyasaye atolendeire baba ikirie miake na intu etokwera ni Nyasaye atolende na intu tobe tonyoro kugania toike goikai engakie baba atoikiri gaiga rora baba abachukura bwata embura ngoira nilingambia mono Nyasaye otolendire otoraire ngolengerire ndirororo lakini Nyasaye ngoliteneni ari togendera gochengera baba ncha samarie tangoroku Beatrice Nyaboke oyo oruko kerundu nere omomuro kabirase nyombe moiseke na orengo manene orengo mocho ko orengo kuchakiri mora na betego zira nje mbwate libagalia mosese niwe na asemo ko genda Nyasaye ali gocha moike chinga cheno bia mona asi Nyasaye mbia mono my sister abare muleke bandekia mate na rogoro na bari maega yane tigamba kwa naende boirire njengo chigo kwana mangana aramake asengejerire egente getangani go kwana mwesi mwacha gaiga na basani baba ni garengo muya naende nakera yakera mwacha ikamuna muliga abangiga baba igarenge egente getangani toteba tarenge mongiti egento giya kabere ni ganje tabana baye abachukura amuna muroche batene mate gaiga onde tayo tayo kuma bwa baba ekiagera etwakinete chistebu mbale baraba ke mbale baraba nene ekartwa karule skuru marogoba kayo mata bachukura bako genda ekiagera ki endagere wansa babo yo igani garen ko monto ko saba ekartwa raga mata ibachukura Wanta gitu sabe matara enda mino. Umanya koroto sabera. Nikane ko mungira wa masabo. Igo nakia ko gere familia ya yere iga. Na inche ko basaba. Asebali e familia tu atigaire. Tigato bua ati paratero chia baba. E kia gara ni ga sabete akasaba buya. Nakia ko ratero iga. Titomo chago saba. Na ende ali ase kanisa asaga chire. Ta tempa te genta ga tabere kemo. No mungira anje to korwa. Na ende gare ko tebanga ekero korwa. Ni go konyora kai kware konyora kai kware konyora wakia mu kitwali mu kanisa na wa bare go kwana igo eminingi ya ningi mwende moligie na ande egento kende komenta Nyasaye orendire baba nera Nyasaye oratorende intwe igo tinkwana manga senge nje mbura nerire tikatokorera umunyoko baba motoereru na ende kero tokenda chinga cheito munyore familia ne familia ngo basaba tunyora basani na bairi abachako to apole asa yo make tiganya saba sesenie na ende mbiya mono asa maria ta ingoro kwa Ferdinand inche ndo mroma nene wo mugaka mabeya nero mroma nene wo munginonya kerario mbiya mono. Asante abachukuru tokolera ombolezaji mikono hivi tuwawevie. Asante sana. Basi naomba muketi wajukuu. Eulogy atakuwa amesimama hapo. Abana. Wamu awamba to. Wamu awamba hivi. Abana nchuoje. Abana bomongina tosikegocha naino. Asema okororeka mwensi ebeka ngera ini buna muiboretwe buna mwajete nse. Ebeka ngo buna mwajete nse na litokoligere. Twaroyo oyo seseriri mono buna mwajete nse tena buna mwajete nse tena buna muiboretwe igo abande bali baleta tubabere kurumayo babisiru bali muroche bali kurumayo bali baleta tu sawa bono muroche lira bunalire tegete omo muromo nene
no musubati omana bakwane kwane oboino abande mo baraiga kiana motote ya marieta nkwe batore nande sawa sawa mumro manne kajari nera mongino musubati omane nera tuchake ladies mintoko wakwani ngambia mwana sama warawomuya. Mimi naenda kuongea Kiswahili kwa sababu wenzetu wameongea Kikisii. Kuna watu wengi wametukuja hapa kabila mbalimbali kutusaidia kulilia mama yetu. Sasa mimi nitaongea Kiswahili ndio watoka hapa wakielewa. Umeniruhusu niongee Kiswahili? Dakika chache. Mimi kwangu nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa marafiki ya mama. Makabila mbalimbali wamekuja kutusaidia kusindikiza mama yetu. Na wote kwa ujumla wa nyumbani nimeshukuru nyinyi sana. Naomba neema isimame na nyinyi, iwaongoze mahali popote mwakanyagapo. Mama yetu yeye ndiye alifanya mimi ni vile nilivyo hivi. Mimi ndio mama wa Fata. Na mimi sikujua kama nitapata Fata. Hiyo ni neema ya kutoka Mwenyezi Mungu. Sikuomba Mungu nipe na stahili. Sikuwa na stahili, lakini Mungu aliweza kuona mimi na stahili. Nashukuru sana. Mama yangu niko napata kwa ajili ya maombi ya mama. Wakati mama alikuwa na watoto wake wadogo, vijana yetu ni 8 na sisi wasichana 3. Mama alikuwa anatamani sana apate Fata kwa usao wake. Hakupanikiwa kwa hawa watoto wake yote mandugu yangu. Hakuombea sister kwa sababu tulikuwa wachache. Mimi naona alinyimana sister kwa sababu tulikuwa wachache. Lakini Kenya alisimama naye ni kuomba watoto wake mmoja awe Fata au pili neno la Mungu aweze kufanya watu wa Mungu wachue Mungu. Aliomba sana. Mimi nikatosa nikaolewa nikaenda nikapata hawa watoto. Na Mungu naye akaweka muhuri ndani yangu. Sasa wakati huo mama nilikuja kumwambia nilikuja kumwambia mama, mtoto yangu ameenda kusomea Ufata. Alikuwa analima akaweka chembe chini na akaniambia, mtoto yangu, Mungu anyimanagi maombi yenye umeomba. Chochote unapoomba Mungu anawekaga stock. Sasa leo hii Mungu wa hii mama mwenye ametuacha. Asanteni. Mumromo nene. Asante. Aziro. Watu toya ngona wakwani mbya mole. Njengo kwa William Mavea. Owo mwe woto nyode muroje bigichari kukunya basi kanya kirario. Mama mintu na kirari gatwanje twense bana baye. Hello, walimoko genda kindly ntorakora. Walimoko genda muri yote jorari tumsifu Yesu Kristo. Naibona moko ayera kujitrabe kumuberenzi. Orabo kalendi na kimoja gotea ndonga mtu amwene. Kindly gaki twakore gatwachire. Amo ngina mama nya kirari muroje bigichari gatwanje twense tatambe tumwana onde bwense. 2 ya kabele ngochi alenge kanisa muna batisi mwacha muroje na batisi yako mbasi kaneli ubatizo elio kubatizwa kwa ndani kanisa Butambe na abetu mugajiri mu kanisa kya Mugiti bali kwera jibya sekano omuzwati mukungo kwera jibya sekano bali mu munumu te ko gesieri endo ko kabiri ko nyorere engerio to ko mu ko mo dule sota ko talinga mungina moyo mono ko mungina mu yorenge endo to basa tanga nkia ko to ngino na ko mate ya to ngina nki manda binkwane Igono enko amwa jo to ngora na wa kire mi mono eso wengi na te mama ka lenga to sambe tionde muroye na to aje to twels na abantu be kanisa na banjite ale mu manyete bali mu manyete
ni mwarimu akire ga ngora gutwa ngora na bakiri mya muno sana sincerely seke kama ko genda ebigocha birare mweke buya kingo china mokorina kigari mweke buya koitra ese jinguru chituma chigari abata bira maya mwespi mweke buya eke kusie kia no mwene ke bekere kia kere ensera ketu sana nyamuna mwes sana basi bakolera iga abacha kubapora bakolera iga moko basali uteriga byamono sana genda mwikaranse abaga kambale batigara maega nateyu nabamwabo nyagosira nyabamwabo nyagosira abamwabo nyagosira abami ntombe ya more into abamwabo nyakera na inu ngai mwachinwe tenanga mantra nyakera msali utiga pasa nyakera mbia mono tigata atakwana mbia mono pata chiri mwawe nyakerario mwana yo minto nyakerario minto togi buya omoigu buna gwakwana tabasambeti na inu gwatia chimbaraterija nyakerario minto nyakerario minto mwa togiri buna ngina amorendete na ise na ndo bale ndire buya na inu abajokoro bali bane wata buna mwata biunya kerali pia mono pata soko ngari waga na abantu bali baito nechinsa kyake mwaru so bonya keralio ngana mwate na marorwe kerelia moko iga bali baru so bonya keralio bia mono bia mono sana bia mono pata asante sana bia mono sana ulio watusomera umugano kindly wangu bia mono fata ngobo mwenge singenjo lieli abeibe uyu no romugano nyakirali Pacifica aso winge uko igoro kwae nyakirali gaiboretwe umwaka weli wemo 922 aliwo Samaro Sirate Mosocho Village Kitutu location North Nyamira County igalengo umwana gatano wo mwaka matoko twabe na yabale mura abamura baswatu bamwabo na bamura mwabo the late Nyakururu Nyangate Ombega Nyakambi Obonyo Alili na bono igolyo kwana omokoti pi nere na nyuki obugima bwanya kirayo gaiboretwe akakina na wili baye na baswatu amabo na ora mwamabo amo kunyomo kwaye yakirali ganyometwe gochaso mochio Patrice Kerund Matonda umwaka wa miaka yomo 1943 mwaka yomo 943 1940 anyometwe igotara soko nyomeke gusie kimoja na kongo bwati nango teba ekera nyomwa akaibura omwana oyokuru kwa abana bayi 10 na bamura amura 8 abaswati batatu amura bayi William Mabeya Lucas Magwa Ellen Mora Paul Mukaya John Yabuti Pito Geto na Leti Ombonyo Vincent Gesoncho Joseph Omoyo abaswati baye nabo Veronica Kinanga Ellen Mora na Elfini Nyang'au nyakirario occupation igasi yae garenga omuremi omo webinte bike akababuna nabe kechai nechikawa esabali yaye yobo Kristo igakinete ase obo Kristo ase kanisa ya Catholic abo asarinde ichuni konyora tareka ukwa igo agenderete paka gekerenga kiaye ase kanisa ya Kiamo Catholic Church okorora kwae omogenya kirali igarenge buya akagendera gwika tariki kiaye kiari ngo bna isano umwaka oyo iga abwa sairete Kristo na Mariano asarwarete akoryo go check up kwae akanyora kabwate brain tumor atrophy necrosis TIA aba omongina gasira ase tariki sano isato umwaka oyo mutinyo kabere
May our good Lord bless our soul in eternal peace until we meet again. Asante sana. Basi bana jumuiya tana nega tusangilia ngoli ntogenda none mbura ya tule ntogenda tutararuira ngoli yeito. Abana jumuiya balia batokonya usangilia sadaka nyoka uchirugoralia kuna bali bakwayeraiga bachisabe kero ngoli abo ichisani kindly bwango kango muntu tanganirega ali rogoro kuna bako genda abana jumuiya kindly jumuiya yaga igabwata chisani jumuiya balia basanga nyoka uchirogoro gali ondo tomwa ondo bwensi otomwa utagetero ngoli ya etangaso na magocha bose kaiga batangazo ondo tomwa anako batayari gocha batangase kindly torwero ngoli ase okonya the family ne emeroberi yonsi igandret onye gwatomwa nabo gocha ne gwatomwa na into tigotogendera korugabwa erongoli timaete goseme iga monto naroro gosangereria emeri onye kobwata koboko koimokerio koboko igoro iga bakorore maya mata timaete gosonde naenda uchimata mate iga monta enda mate iga nesani asangereria erongoli basi kiritogendera taiga bali bato mundoche baikira iga abaminto wairire buyaga noe mbroke gotwa nje natumwa nomwa musio itubwe wodi tira wachiba ante binga kutangana rocha kutatika lero na mate chuma matanga ko ba mange omige ka rende ya gero ntoma igante biga itangani nge umujoke runde pole asoko sirio mongo yo olengo maseni wa ba mata abaturamo na barwa elpati ende ante moretere chirbubere chibe kuga sesani singi 500 aba marabali bakole mengo nyomba yo mongo yo baya kusingi 500 igo chiro chirbubere na 500 arafu weekend chipasa linje chisoke weekend lakini abagambi mbacho babateli kero location lituko bakwaewa lakini ne weekend bara jira soke mbiyamano na inche abaminto omweshimiwa woro wangoro musike cliff ombanekisairo narwe ngora gocha senkeje iga nande nabagenderete gotebanga abana benkeje bons nekenyoreke kegima kia mubwatiseti nande nabanjete bantu bakweta banga sero gongoro iga tari konyara goika igonte bingo chamba kwani nande mbaye ngora mbate binga pole na cheta nande no efato tebire ngambuya igandwero ngori batangorune onte biga chipasa chichoretibwe chia bana be university na chirichecholigwa moganye bugango igango chitangaza aregera abana baito bachire school bono rende nanga isiringi chiri bubere ontebia 500 chienda sama chuma mbuya mono fat bali bakole mali kebule lichuma lino ache gocho gwe beseiga tesirira nchiraga umunyakirogo bwali bakole magali ache gocho mbuya mono na inje nigo natenene kwa niaba ya Shadrack Mose oyimo maete orebono ganyerete uchikobe Solicitor General eketwa bato muchango nato mitsingichi chiri wisano na bono rendo ntebinga asinge yarenge kiriya ndomonene noyo makomokoye bono manya gontoma kwa niapa ye family mbatebinga pole tai bana kwa kaweika asinge njore ona nge parliament singe ya vetting ya yegendrete omanya korune ge toro ge chiringi chiribu isato igo family singi cheno chiribu isato omugambi na chintomera na ndo tabambuya pole aso korara kwomongina babanya kirari oyore ma nyina mokembe yamano sante rende beka gochigaiga banya chire simime umuntu we family ache gocha aye wesi nero manyana nero manyana okay mbuya mana sana basi kolengi machuma machuma chaiwe twese hapo basi
tutaranyora vote of thanks twakurire rungori wana mukubeka cyari mwe committee mukatikista irago cyari mwe committee mubeka sikindi nganchere mbalete bosyo aba sister basanga monaitwe kama wameto watawa dakika moja tu wajitambulishe ndio wasichana wavutwe kama unataka kupromote na promote sasa. Okay, Wangera Likondo. Kwa wageni wa nyanya yetu Pacifica Nyakirario, hamjambo tena. Kwa majina ni Sister Angela Kimuma toka Nyansiongo Parish school ya St. Lukawa Girls. Abanaba iri bandege kora nanje no mochokoro korugalia Nyasumi wo mugaka Hitra ntata na abandi mna mama ite. So kwa niaba ya shule yetu Nyansiongo Girls High School tumeleta lambilambi zetu, tumesindikiza watoto wangu Mary na Tabitha. Sijui kama wameshatoka. So tawatakia mema hasa wakati huu wa msiba, tuko pamoja kwa maombi. Mama Pacifica Nyakirario, pumzika kwa amani. Asante. Amina. Asante. Kuna mtawa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Sister Lilian Nyaboke. Mimi ninafanya kazi Kericho. Lakini kabla niende Kericho nilikuwa nakaa Eldoret. So niko na familia kutoka Eldoret wako pale chini, wainue mikono juu na wasalamie. Asante sana. Wote tumekuja pamoja na familia ya mama mwenye alisema pale yeye anaongea Kiswahili kwa sababu ya wageni kutoka Eldoret. So hiyo familia ya Eldoret na wote kwa niaba ya wengi wangefika hapa, lakini kwa sababu ya shughuli mbalimbali wakatuma representatives, wamesema kwa fada na familia pole, mfarijike. Lakini kwa umri kama huu hatusemi pole, tunasema ni shukrani kwa Mungu kwa sababu mama ameishi maisha yake, amefanya yote ambaye Mungu alimjalia akiwa hai. So kwa familia ni changamoto, tunawaomba tuige mfano wa mama, yale mazuri ambayo alipanda kama mbegu kwa maisha yenu, mchukue hayo na yawasaidie katika maisha. Asanteni na mbarikiwe. Asante sana watawa. Sasa namleta padre wa familia, mjukuu, Father Geoffrey, my namesake. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Father Geoffrey Mwanda kutoka jimbo la Eldoret. Hapa ni nyumbani. Mimi ni kijana ya Helen ambaye mliona aliongea hapo, msichana wa kwanza katika familia hii ya Nyakirario. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kuja kutuomboleza pamoja. Kwa hivyo nasema ni asante kwa masista, mapadi wamefika hapa, Wakristo wote na marafiki zetu kwa kuja ili kutuombea na kuungana pamoja nasi. Asanteni sana. Na pia naona watu wa Eldoret pale Minto na Wakristo na jumuiya. Hebu tusimame pale. Nadhani walikuwa mkoa wakaongea. Haya hapo. Sasa kule Kisii pia tuna kikundi cha Wakisii Eldoret. Inaitwa Minto. Tuna Minto. So asanteni sana na karibuni. Na Mungu awabariki. Asante sana. Basi namkaribisha Father ambaye ametuongoza kwa misa takatifu, Father Anthony, ili naye atoe risala za rambirambi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Father Anthony Mwaniki, natoka jimbo la Eldoret. Nimekuja hapa
kusema pole kwa familia na kuombea ili Mwenyezi Mungu apate kuwafariji. Mimi ni rafiki mkubwa wa Father Mwanda na ndio maana tumeandamana leo ili tuweze kuja kufarijiana na pia kutia familia nguvu. Kwa gogo wetu tunavyosema kule nyumbani shosho, tunashukuru kwa miaka yake, maisha ameishi na kazi nyingi ambazo ameweza kufanya, na sasa letu tu ni kumwombea kwamba Mwenyezi Mungu amtakase na mjalie nafasi katika uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Asante sana Father. Huyu Father tulisoma na yeye nikiwa class 1, alikuwa class 4. Tulisoma na yeye Ismail Contemporary. Na Father Mwanda tulijuana na yeye nikiwa seminarian. Kule Cathedral tulipokuwa parishment. Sasa niko Nyakivozi parish. Sasa yule ambaye anatoa vote of thanks. Kuna ambaye atatoa vote of thanks kwa niaba ya familia. Kwa niaba ya familia yomongi na Pacifica Nyakirario, Jeffred Mabea Nyakururu, vote of thanks kwa niaba ya familia ngote bambia mono abairi n'abasani bali batuchangisya kuru Nairobi, kuru Maonzi Krista Marian Hospital asomongi na baba anyara kwa bagakurwari wasi chingaki kine chingaki cyamaega mbanyara bakumurenda bakaso kwaye Father in church Amasago parish nere natubangira chimisa inye etarenge gasire raisi na Sister Angela mbia mona singencho mambiaria kere brother yane ikaria na mwomera nende mwanya no muhiri ande mbia mona singencho kwanyara go bagogocha twasangamo naye igo mbia mono na abanyakinyoro bonsi asingencho moyego yabairo motambe muna tutakagerete lakini nende mwabaira baremereria asebike biri byonsi mwanya kuba togosangamo na tebire ngambia mono ekero mokoirana tiganya sabarende tiganya sabaererie uno mongina Nyakiraria temukire atimokasomorende omoga ka Patrice kera kwete nigangote benga omoga ka pi omorembe boka igona ndu twasabire bisyo bya Nyasaye binyako biko bara na abachukuru na intu tunyako togotigara somorembe na abana bonzi mbiya mono. Asante sana. Kwa hivyo kwa niaba Sister Panyoro Ibire Ngori St. Andrew Kawa Girls wametoa rongoli yao ya 2000. Asante sana. Rongoli neke gusikilia kale na tunyerokege swali uji tali uji. Ni mchango. Sawa. Okay. Wana kwa niaba ya parish ito ya Masago toko bakirambia mono na ende toko bataipole tukaendera kubasabira gutambe bagani baru isuko kuledorete mbia mono sugocha komboleza amona intwe kono ngo baboria togoroke asesara yoko mwakiro kweli oyo minto. Naomba sasa tusimame sote kwa sala ya buriani kwa huyu Mama Pacifica Nyakirario. Hivyo sote tusimame kwa sala ya buriani. Leo tunamsindikiza huyu mama yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuombe Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tumpeleke huyu mama yetu makaburini. Tutatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Wale ambao watabeba mwili muwe karibu, wale ambao wanabeba mwili. Kwaya weka gotera bona ni muna kwaya ni chukura. Ni kwaya. milele uwape Bwana mwanga wa milele uwaangazie wapumzike kwa amani raha ya milele uwape Bwana mwanga wa milele uwaangazie wapumzike kwa amani. Mungu tunakusihi uwahurumie makosa yao waliyoyatenda maishani mwao. Milele uwape Bwana mwanga wa milele uwaangazie wapumzike kwa amani raha ya milele uwape Bwana mwanga wa milele uwaangazie wapumzike kwa amani. Tuliishi nao tukikula na tukiburudika kwenye Ekaristi yako e Bwana. Raha ya milele uwape Bwana mwanga wa milele uwaangazie wapumzike kwa amani raha ya milele uwape Bwana mwanga wa milele uwaangazie wapumzike kwa amani. Walituongoza pasipo na ubaguzi wowote. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele uwape Bwana mwanga wa milele
Weka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu aikamilisha ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba tupe furaha milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Family members. Mzito hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja hata nitupa Bwana Yesu milele yote hata nipigania hata Yesu niangamie hata nipigania. Najua mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema, asiye ya hesabu
sasa nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nanyi ndugu zangu, kwenu natubu, niliyofanya sikuwapendeza, nisameheni, nichukulieni pia. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Simama mbele yako. Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu na
angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Tangu kuzaliwa kwangu, Bwana
mimi mkosefu. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Na uogopa uso wako, kwani nimekosa Baba, unihurumie. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Ewe Baba mwenye huruma, unihurumie mimi, nimetenda dhambi. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Uisafishe roho yangu, uniimarishe Bwana, nisitende dhambi. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, nina
alipokwisha kusema hayo, akakata roho. Yule akida alipoona hayo, akasema, huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Yesu akalia kwa sauti kubwa, akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akasema, Baba, mikononi mwako